So, we're back. And leo sasa leo tunataka tuli address issue moja ambayo ina affect magari mengi sana ambayo yako mjini. I'm pretty sure hata nyinyi wenyewe mkiwa mjini mtakuwa mmenotice kitu kimoja kwamba ukikaa let's say uko nyuma ya gari kwenye foleni, unaweza kukuta gari linakuwa linatoa moshi mwingi sana. Especially ama DCM. Unaweza kukaa ni moshi mweusi au moshi wa bluish flani. Sasa leo in particular tunataka tuongelee moshi wa blue, sio mweusi, wa blue. Kwa sababu moshi wa blue unacho indicate ni kwamba gari yako inakuwa inachoma oil. That means kuna leakage ya oil ndani ya engine yako. Ndani ya engine. Sawa, inaingia kwenye combustion chamber, inaenda kuchoma pamoja na mafuta, ndio maana ule moshi unatoka na kwa unakuwa blue. Hili ni tatizo ambalo ni very very common na mara nyingi unakuta ni kwa sababu ya kuna seals ambazo ziko ndani ya engine ambazo zinakuwa zimefine, zinakuwa zimekufa au zimeanza kupoteza ule uwezo wake wa kufine wa kubana yale maeneo. Sasa leo nataka tu discuss a solution ya kuweza kufix hizo seals ambazo ziko ndani, lakini pia hata seals ambazo zikapelekea oil kuliki nje ya engine. Mpaka nafika stage gari linachoma oil, that means kuna leakage ambayo inatokea ya oil ndani ya engine, sio nje. Sawa, ndani ya engine kuna sehemu ambazo ziko ndani ya engine ambazo zinakuwa zimekuwa weak kwa point fine, oil inakuwa ina leak, inaingia kwenye combustion chamber, inaungua. Na sehemu ambazo mara nyingi oil ambayo inapenda ku leak na kuingia kwenye combustion chamber mpaka kuchomwa ni kwenye stem cells. Kuna vitu vinaitwa stem seals. Hizi stem seals zinakuwa zipo juu ya zile valves. Sawa, ni seals fulani zinakuwa vidogo kama vya raba hivi. Unakuta mara nyingi vinakuwa vinaisha. Tumeviongea sana hivi vitu kwenye magari kama BMW, mabenzi ya kwa vitu vinakuwa vinabadilishwa mara kwa mara. Lakini mara nyingi hata kwenye gari zingine hizi stem seals zinakuwa fine, zimeisha afu napelekea oil inaanza kuingia ndani ya engine na kuchoma. Hii ni mbaya sana kwa sababu oil ikianza kuchoma, that means kwanza inakuwa inapungua kwenye gari, maana kapelekea gari yako fine ikanoka. Lakini pia kuna muda mwingine oil inakuwa ina leak nje ya engine. Unaona unashangaa ukiangalia engine yako pembeni ya engine sehemu kama hizo huku hizi, unakuta oil inakuwa fine inakuwa ina leak, au ukija kuangalia kwenye crankshaft kule kwenye zile puli unakuta kuna oil, au mara nyingine hata kwenye sample chini kule kabisa unakuta kuna fine unakuwa kuna leakage ya oil. Hizo sehemu zote ambazo nimekutajia, mfano kwenye top cover hapa juu kwenye engine kuna kitu kinaitwa top cover seal kinapopogi hapa juu. Sawa, kuna bado ukitoa hapo kuna kitu kipo juu hapo kuna top cover inakuwa ni raba. Sawa, ile seal inakuwa ni ya raba. Ile raba ina tabia ya kuisha, na inaisha kwa sababu hiyo sehemu inakuwa na joto kali sana. Kwa hiyo inapoendelea kupata joto inafika mahali ile raba inakuwa ngumu, inakuwa brittle, inakatika. Kwa hiyo ikifanya hivyo basi unakuta inafika mahali oil inaanza kufine inatoka huko nje. Ukija kwenye vitu kama kwenye crankshaft seal kule zinakuwa ni o-rings fulani, vi-seal vya round vinakuwa ni vya plastiki, na vinyo unakutana fine vinakauka, nafika mahali vinaanza kupitisha oil. Sasa mara nyingi kuvirepair hiyo vitu ni very expensive. Mfano kama kubadilisha tu hizo stem seals za kwenye valves inaweza kukosti kuanzia almost 200,000 mpaka 300,000 kuvinunua. Kaja ukajumlisha na hizo seals zingine za kubadilisha, it's very expensive. Sasa apparently kuna watu ambao walifikiria hilo tatizo pia, so akaja na solution. Likumoli walichofanya kwamba ametengeneza additive au niseme special compound ambayo unaiweka kwenye engine. Sawa? Alafu inaenda kuzi rejuvenate tuseme, au inaweza kwenda kuziongezea nyama zile seals ambazo zinakuwa fine zimeanza kuisha. Kwa in that way inakupa a longer lifespan zile kama ni top cover seal au ni crankshaft seal au ni zile stem seals zinakuwa zimebana zaidi, kwa oil inakuwa hailiki either ni kuingia ndani ya engine na kwenda kuchomwa au kutoka nje and eventually fine kupungua. Sasa hiyo dawa ni hii hapa. Tuko nayo hapa. Ni chupa likubwa kidogo. Sawa? Dental proline oil leak stop. Wameandika Kijerumani lakini pia kuna Kiingereza kipo hapa. Sasa hii dawa unatakiwa unakuwa na fine unaweka. Hii ni kwenye gari ambazo zinakuwa zina leakage. Alafu mtu hutaki kuingia gharama ya kwanza kubadilisha sio top cover seals, sio kubadilisha sio stem seals zile. Hutaki kuongezwa gharama, pengine huna hela. Kwa hiyo unaweza kununua hii dawa ukaitumia unaiweka and then inaenda na fine inajazia zile sehemu ambazo zile seals zinakuwa ziko weak. So inafanyaje kazi? It's very easy. Sawa? Hii ni lita moja. Sasa lita moja nitakiwenda na lita 15 za oil. Kwa hiyo huko hatuwezi kwa lita 15, injini ndogo, naweka lita 5. Kwa hiyo kuna kipimo chake ambacho tutakiwa ujue kwamba ukiweka lita 5 kuna kipimo chake cha kuweka hii hapa. Ambapo unakuwa fine unaiweka kwenye engine humo, alafu unaiacha engine yako i run for some time either dakika 10 au 15, and then baada ya hapo unatakiwa uendeshe gari yako kwa muda mrefu ili dawa iweze fine kwenda kufika zile sehemu na kwenda kufine ukaa kwenye zile stem cells ambazo una fine na zinatakiwa zikazizibe ni same. Na ukisoma yani wao manufacturer anakuambia ukiweka hii dawa mpaka kuwa effective kwanza kufanya kazi, gari inatakiwa tembee kilomita 600 mpaka 800 ndio hii dawa inaweza kaanza kufanya kazi effectively
na hiyo leakage ikawa imepungua. So hii ni dawa kwa ajili ya watu ambao ni wabaili, hampendi kutumia na nyingi kwenye magari yenu. Unaweza kununua hii dawa ukaiweka itu, basically ni kwamba itakubai you sometime. Inaweza kukusogeza pengine miaka miwili mitatu. And eventually ukiwa umepata hiyo hela kubadilisha vitu, unabadilisha. Kumbuka hizi ni preemptive maintenance. Sasa kuna washikaji wetu molas subs wana easy oil, wana easy additives za wajamaa. Sisi basically hapa tunajaribu kuzipa promo kwa sababu actually tumezitest. Hii gari ilikuwa na leakage ya oil nyingi sana. Tumejaribu kuweka humu ndani. It's perfect. Na ndio maana leo tunawaambia na nyie kwamba sasa mfaini. Jaribu kwa sababu sisi tumejaribu. It works. Sasa na nyie mnaweza mfaini. Mkajaribu mkajionea matokeo yake. Other than that, kama download application na Casandra, sijui kwa nini unaangalia hii video. Mtakiwa download application na Casandra. Sawa. Download bana. Download.